Huenda hatua ya kupunguziwa vikwazo vya kiuchumi vikawa vimechangia furaha ya Wairan wengi katika makabiliano hayo, ambapo kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei alipongeza juhudi za wapatanishi kutoka Iran. Hata hivyo, kumekuwa na hisia tofauti kwa mataifa ya Kiarabu na yale ya Mashariki ya Kati kufuatia makabiliano hayo ya nuklia ya Irani. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amepinga kwa nguvu zote mapendekezo ya makabiliano hayo yaliyoafikiwa, ambapo katika makabiliano hayo Irani itaondolewa vikwazo vya kiuchumi vya kimataifa kwa Iran kuachia kutengeneza silaha za nuklia. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Iran ameeleza kuwa makabiliano hayo ya nuklia ni hatua mojawapo wa kuimarisha uhusiano kati ya Iran na mataifa ya Magharibi. Amesema ushirikiano mkubwa unahitajika kupambana na vitisho vya Islamic State. Sheila Chibi, Macheo ya KTS.